Wacha nikwambie, ukiangalia culture za Rastafarians na Wakristo zinaingiana. Kwa sababu wanasema kwamba usiibe, usilale na mke wa wenyewe, usifanye uzinzi. Hizo ni ma commandments ambazo wao wanazingatia. So mimi ninazingatia commandments ambazo ziliwekwa ya kwamba kulala na mke wa mtu ni dhambi. Usishike mke wa mtu, mke wa wenyewe sumu. Unapata point? Kuna taku na wake wa watu, lakini mimi nakataa. Usiibe, mimi siibi. Unapata point? So kitu ambaye nashinda binadamu sana, hata vijana sana, na Wakristo wengi na kila mtu na watu wameshika dini ni ya kwamba tendo za ngono. Watu wameokoka kutoka juu, lakini wakifika hapa ni moto. Mimi leo hii nikiona msichana anakuja hivi na ametoa nguo, nakimbia mbio kwa sababu najua ya kwamba nikibakia dakika mbili nitaanza kusweat na ninaweza kufanya dhambi, natoka mgumbi. Yes, so yote tano teza ni ya kwamba kuna kitu inaitwa sexual sin. Ndio imefanya vijana wengi wajai kufanikiwa kwa maisha kwa sababu whenever you have that intercourse, that thing inakuja na kitu inaitwa delay. There is a transaction that you do whenever you have a sex encounter na ni very deep. Na ndio umeona kuna watu wamejinyonga juu ya mapenzi kwa sababu walikutana na mtu ambaye hafai. Mtu ambaye hamjali, alimuona tu kwa sababu amemuona kwa umaarufu. Na sisi tuko na shida kama watu ambao tuko na majina pale nje. Kuna mwanamke anakuona tu anakupenda juu ya umaarufu. Akupendi kwa sababu wewe uko hivyo. Anakuja, anaingia kwa maisha yako, anakuingisha karibu, anashika roho yako, anacheza na roho yako, alafu anakufanya vile anakufanya. So mimi naweza kurudia na niseme ya kwamba fem inakuja na maneno machungu sana. Nilikuwa naongea na ndugu yangu Kiarjia kaniambia fem ni kitu mbaya sana. Femi inafanya kwamba inakuja na pain. Na unaona watu nakufa na pain kwa sababu inakuja na kuonesha kuna marafiki wanakupenda kumbe wanakupenda juu ya femi. Unawachana na familia yako, unawachana na mke wako, unawachana na mama yako kuconcentrate, unaconcentrate na mafans. Na mafans siku ni unagonjeka kwa kitanda cha mauti, wanakuambia oh woshie woshie familia yako na wanakuzunguka. Mapenzi kitu mbaya sana Doris. Mapenzi inaua. Kama upendi kijana wenyewe, wachana na huo kijana. Wacha kumdanganya. Wacha kumuumiza roho. Na kama kijana hapendi msichana, achana na msichana wenyewe. Ni kama utamfanyia hivyo kesho utafanyiwa. So mimi najua kuna wasichana kwanza utu town tusichana tungine tuko na tuvitu tudogo, tuko na tunywele tudogo, ni tuvinga na bado wanaenda wanashika roho za watu, wanaenda wanarua roho za watu. Alafu nadhani wataenda scot free. They will suffer. Na wanalipia. So wewe kama ni mwanaume, respect uni msichana wenyewe, mpende. Kama umpende, stop wasting her time. Stop. Wacha kuona mwanamke ati unapenda pesa yake. Wewe mtoto wa kiume unapenda mwanamke juu ya pesa kwa nini? Fanya kazi. Fanya kazi, women ni wakupewa. Na wewe mtoto wa kike, wacha kutumia mtoto wa kiume. Tunasemanga nyinyi ndio mna heartbreakiwa na mnasahau nyinyi wasichana pia mna heartbreak. Sasa inakuwa ni sako ya kwamba wewe unapenda mtu na mtu akupende na ule mwingine mwenye anakupa mwenye anampenda pia ampendi. Watu wanaumizana roho hii town. Watu wanaanza kutembea kiokota makaratasi town. Utasema Nairobi ni one big bedroom. Ni kwa sababu jinga tumeruhusu na ni ujinga za kipumbavu, the stupidity. You are a woman, how do you even waste somebody's time kwa kumdanganya unampenda na umpendi? Unazunguka hapo na ndoto unapigwa risasi town. Unaenda unapata mtu mwenye kweli amekupenda, ameinvest kwako, amefanya kila kitu kwako, alafu unaenda unacheza naye. Unapata nani kwa sana nimekuambia ni wasichana rika yako na size yako hizi. Wasichana tudogo tuko na vitu tudogo, tuko na mwili tudogo, tunasumbua watu wakubwa na tumbo kubwa, nasumbua watu town. Kwani Cassypool kuna mtu anakufanyia? Mimi sijasema, mimi nakwambia. Oh. Ukiona kwanza ogopa msichana mwenye akona mwili ndogo na amenyoa. Ni msichana hatari sana hii town. Anaweza kuzungusha na anazungusha mtu mwenye akona kitambi na kitu kubwa. Anamzungusha hii town anamfanyia unyama. Watu ujinga wewe. Lakini ndio